Wanadansia Yesu, wanafanyia Yesu kazi kwa sababu ya Yesu wakua maisha. Kuna wamama kutoka Buema wako miongoni mwetu. Wamama wa Buema wanakaribishwa hapa. Yesu anaokoa wamama. Buema, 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 Buema yenyewe ndio hao. Shangilia Yesu kwa makofi. Yesu ni mzuri. Gloria to God. Yesu ni mzuri kwa kweli. That's why I praise him. Na kabisa ndio sababu tunacheza. You are worthy to praise. Hallelujah. Everybody, clap your hands. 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 Everybody, let's go. Everybody. Clap, clap, everybody smile. Amen. Unajua Yesu ni mzuri jamani. Yesu ni mzuri. Ile kitu inanishangaza na Yesu ni kwamba anaokoa hata wazee. Wazee wa mayanja wako wapi? Na wazee wa Full Gospel Churches of Pena mayanja. Wazee. Wazee. God has done for me. Wazee wa mayanja. That's why I praise him. Wajua wamekuwa hapa, sio wameenda wapi. Walikuwa nasema wanaenda kutafuta vile tunakula. Pigieni wazee wa mayanja makofi mazuri. Haleluya. Kuko na wazee kutoka Kandu. Wako hapa. Pigieni wazee. He's so good, come and join with me. See us now.
hawa ni wazee na wanakuja wengi kwa ile kesha tuko nayo, kuna kesha fujo, watumishi wa Mungu wanakuja kutoka mbali, tuko na wao katika nyumba usiku wa leo. Mungu atakomboa watu, watu watapona, watu watafunguliwa, watu watawekwa kuru. Tuna kesha ya nguvu na tena kesha ya baraka. Tushangilie Yesu kwa makofi jamani. Ile kitu inanishangaza, tuko na vijana kutoka Full Gospel Churches of Kenya, Town Full Gospel, wako hapa, nimeona, wapigiwe makofi wakuje hapa. Wamesema wengine wanakuja plus dadi usiku wa leo. Hey, shangilia Yesu kwa makofi. Hawa na hawa ni kali kwa kudance, ni kali. Mwambie jirani ni kali. Wanaweza iliyo ni kumba kwa shangai. Sikia vile wana. Mutawaona katika hawa wameimba nyimbo. Kwanza iko mwingine anaitwa Dani Siminyu, uko miongoni anakuja kwa kesha ya leo. Na waambia kwa hiyo kesha, mwambie jirani usijaribu kulala. Kwa kesha usijaribu. Leo ni leo. Pigia Yesu makofi mazuri. Haya, sasa nataka unisikilize. Amen. Mwambie jirani usitoke hapo. Katika uwanja huu tuna nabii wa Mungu. Ameleta neno la unabii kwa ajili yetu. Na utabarikiwa kama hujaokoka, siku ya leo ndio yako. Ufanye haraka sana kwa jina la Yesu. Hapa hapa Mungu anatenda jambo. Tuna mikono tuombe.